wakuja UDA. Ukisha kuwa memba, mambo ya Ford Kenya sisi ya tungi? Yes. Kwa sababu wewe sasa ni mtu wa UDA. Yes. Wewe sasa si mtu wa Ford Kenya tena. Sasa tukianza kuangalia, unajua tunaanza kuangaliana tofauti, hiyo ni mambo tofauti. Unajua pia watu wenye wako wanatishika kidogo kwa sababu wengine wamekuja hapana. Kitu mimi naambia watu wa Bungoma ni kuwa waacha wageni waje, watakuta structures ziko kwa sababu wewe ukikuja umetoka Ford Kenya. Uko na polling center? Ndio. Umeenda kwa polling center, wanachama wameregister, UDA wanakupigia kura uwe miongoni wa watu 20? Ndio ama hapana. Umekuja kwa ward? Ndio. So hakuna uongozi ya kupeana. So hakuna mtu kutoka Ford Kenya anakuja anataka kukatalia kiti hapana. Atakuja apitie mchujo kama watu wengi. Na tuambiane ukweli ni kwamba mimi naweza kuwa nimekaa kwa chama kwa muda mrefu na nikakosa kuwa na maarifa zaidi kiasi na mtu anakuja mgeni, si ndio? So hao watu wanakuja wageni wenye walikuwa kwa chama, tunashikana, kwa Kiingereza wanasema synergy. So tunaweka synergy na tunaendelesha chama mbele. Sasa watu wasiwe na wasiwasi, mimi naweza kuambia kuwa Bungoma iko imara. Rais wetu alisema tuvunje vyama ndogo ndogo. Na hajabadilisha, alibadilisha. So kama hajabadilisha, wale wamekataa kwa vyama hiyo watabaki huko. Sisi tunaendelea na wale wametuunga na sisi. Kama unakuja na huko na kibembele tunakaa na wewe hapo kando tunakwambia tunalaga hivi UDA kidogo kutengeneza maneno na tunakaa. Kitu ya maana ni umeregister, wewe ni mtu wa UDA. Na UDA hakuna brokership. Unachukua simu yako, una resign kutoka Ford Kenya, unaingia UDA. Kama unataka kusimama kiti, unaingia kwa app, kwa website una register. Wananchi unaomba, wananchi kura wanakupigia. Sasa mambo ya tashwishi, mambo ya kelele ni kawaida kwa siasa, lazima watu wangangane. Mimi nangangana na ndugu yangu nasema, "Oh, huyu hakuoga jana." Lakini hiyo ni siasa. Si ndio? Asante.